Kira turabe uza gu sumjiundi utamba neza. Ukifanya vibaya tunakushusha mpaka wabaki watu watatu tu juu. Utambye nabi tuzatukururuta kugezaho tuzagusigana na abantu babiri bonyene hejuru. Sasa tunataka watu wa jinsi ya mbili. Turashaka abantu bibitsina bibiri bitandukanye. Wanawake watatu. Abakenyezi batatu. Na wanaume watatu. Na bashina naye batatu. Watapanda pa juu. Baraza kurira nga ahaturi. Nendeni kwanza mpumzike kwenye gari, tawaiteni tena. Mwege. Naona msije mkaanguka. Mwege mugende muruhuke gatoyi. Turabahamagara. Mukoroka. Tutaita sita. DJ pika kwanza ile nyimbo Are You Ready? Waisikilize afu ili waweze kujua wanayekuja ni akina nani. Pika kwanza. DJ Shamio.